I'm not going to say. Hi guys. Hey, how are you? I'm good. You're welcome. Tanzania, I'm here. Okay, Tanzania, I'm here. Tanzania, I'm here. Tanzania, I'm here. Tanzania, I'm here. Yes, most definitely. So, yeah, guys, thank you so much. I have to leave. Okay. So, Tanzania? I'm not too sure yet, but yes. Thank you. Can I enter the car? Tanasha, gari ambao huwa analitumia Diamond Platnumz LL kama unakuwa au umenunua
kuu namba plate number ya gari Diamond Platnumz basi hautakuwa mgeni na hili gari. So Diamond Platnumz still there, still endelea kuwa na mahusiano mazuri na baby mama wake Tanasha Donnah. As you can see here, hilo ndo gari lake V8. Unaona? Chuma ya Platnumz. Itegemea at least atakuja kumchukua na lile gari lile lingine ambalo alipewa siku ya 707, lakini na huu tungependa pia kumata Diamond, labda pengine angekuja, lakini ndio hivyo. Kwa siku Tanasha kuchukuliwa na dereva, ni dereva Diamond Platnumz akiwa anaendesha gari la Diamond Platnumz. Hi guys. Hey, how are you? I'm good. You're welcome. Of course, Miami. Okay, Tanzania, we call it the visa card. I'm not sure, I don't know what it's okay. Yeah, yeah. I'm going to shoot music video on Nandi.